makofi vizuri, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Ningeliomba sana kama uko mbali tupate kukaribia ili tupate kumwabudu Mungu jioni hii ya leo. We praise you, Lord. Thank you, Jesus. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wakuabudiwa, wakuabudiwa, heshimiwa ni wewe. Nyosha tu mkono wako jioni ya leo, mwambie Mungu wakuabudiwa ni wewe Yesu, wakuheshimiwa, heshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, wastahili utukufu Yesu. Hakuna mwingine kama wewe, unastahili Yesu, unastahili Bwana, wakuabudiwa ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, na utukufu ni wewe Yesu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ni nani kama wewe? Hakuna. Na wewe Yesu, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Mungu, hakuna mwingine Yesu wa kulinganishwa na wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
kufananishwa na wewe Mungu, sema wa kuabudiwa ni wewe Yesu. Mungu wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Asante Yesu, asante Bwana, hakuna Mungu kama wewe, unastahili sifa na hata utukufu. Asante Yesu, asante Bwana, ni wewe tegemeo letu Jehova, ni wewe mwanzilishi wa maisha yetu, tunakuabudu Yesu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Pokea shukrani Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu. We lift your name on glory. Thank you Jesus, thank you Jesus. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya
unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza kuniponya Yesu, unaweza kuniinua Yesu, unaweza my Father, nakuinua Yesu, pokea sifa zote. Thank you Jesus. Wastahili Yesu, sini wewe Yesu, wakuabudiwa, wakuheshimiwa, wastahili Yesu, sini Wastahili Bwana, wastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Yesu, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nataka tuende mbele za Bwana. There is a purpose as to why the Lord chose this place. Praise Jesus. And I want us to pray, each and every one. I want us to pray and tell the Lord that the reason as to why you chose this place, praise God,
that the reason as to why you saw that this is the place that we will come to worship you, to share the gospel to the people, that reason, may God reveal himself. Praise Jesus. So mahali popote unasikia sauti yangu, whether you are in the shops, whether you are in the house, wherever you are, the people on the ground, I want us to pray, to tell God that, Lord, there is a purpose as to why you chose us. There is a purpose as to why you place us in this place called Mungedo. There is a purpose as to why, Lord, you chose us so that we can come into this place. I want us to tell God that, Lord, remember this area. Praise Jesus. I want you to tell God that, God, remember the youth of this place. Oh, Jehovah God. I want you to tell the Lord that, Lord Almighty, every business in this area, the businesses that are kept in this area, may God intervene in this place in the mighty name of Jesus. Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe Bwana unastahili sifa na utukufu, Jehovah God. Almighty Father, Lord Jehovah God, you are a God, Almighty Father, that does wonders, Almighty Father. And your wonders, Lord, cannot be fathomed. Your miracles, Lord, cannot be counted, Almighty Father, Lord. You are a Lord that keeps his covenant of love upon us, Almighty Father. You are a Lord that keeps his commandment upon us, Almighty Jehovah God. And that's why, Lord Jehovah God, we worship you, Almighty Father. We say, Lord, that you are the King of Kings, Almighty Father. You are the fighter of our battles, oh Jehovah God. You do gracious things upon our lives, Almighty Father. You are compassionate, Almighty Father, Lord Jehovah. You relent from sending calamities to our lives, oh Jehovah. And that's why, Lord, we come to you, oh Jehovah God. We people of Mungedo, Jehovah God, we return on you, Almighty Father, because your word says in the book of Jeremiah, oh Lord, that we return on you, Jesus Christ, oh Lord, and you will cure us all of our backslide, Almighty Father. And now, oh Lord, we return on you, Jehovah God, so that you make cure us all of our backslide, Almighty Father. We say thank you for the things that you have done unto our lives, Jehovah. We have seen people, Lord, coming to you, Jehovah God. We have seen people being delivered, Jehovah God, in your name. We know, Lord, that you are a Lord of powers, Almighty Father. That when we call on you, you listen unto us, Jehovah God. That when we kneel to you, Lord, and cry to you, Jehovah, oh Lord, you wipe our tears, oh Jehovah. And that's why, Lord, we are grateful, Almighty Father. That's why, Lord, we are grateful for each and every one, Almighty Father. Oh Lord, for the people of this place, oh Lord. We are grateful for them, Jehovah, for the parents of this place, oh Jehovah, the children, Almighty Father. Oh Lord, we are saying thank you, Jehovah God. For the Lord, there is a reason, oh Jehovah. There is a purpose, Almighty Father, that you have placed us in this place, Jehovah. And because you say that we are two people on more gathered, oh Lord, to worship your holy name, Jehovah God. Your presence is us, Jehovah God, is in this place, oh Jehovah. And because we know that your presence is in this place, Almighty Father, we are dedicating the area of this place, Almighty Father. Lord, the way we have set, Jehovah, to our feet on this place, oh Jehovah. Father, Lord, Jehovah God, may there be an impact, Almighty Father. May the people of this area encounter you, Almighty Father. Oh Lord, Jehovah God, whenever, Lord, they hear, Lord, my sound, Jehovah God. Oh Lord, the way that man, Jehovah God, in the cemetery, oh Lord, the way he encountered you, Jehovah God. Oh Lord, may they encounter you, Jehovah God. Transform their lives, oh Lord, Jehovah. Change their characters, Almighty Father. Get rid of evil character, mighty warrior, Lord. Oh Lord, whatever you did not plant, oh Jehovah God, in this area, Jehovah, because the word says in the book of Matthew, oh Jehovah, that whatever you did not plant, you will uproot it, Almighty Father. Uproot everything, Jehovah God, that was planted in this area by the enemy, Jehovah. Uproot every witchcraft, Almighty Father. Uproot every, Jehovah God, Almighty Father. Everything and anything that is not of you, oh Jehovah God, in the mighty name of Jesus Christ, Almighty Father, we declare the fire of God upon this area, the blood of Jesus upon this area, Almighty Father. That Lord, you will reign in this area, Jehovah. That Lord, Jehovah God, Almighty Father,
the mighty name of Jesus Christ. Father Lord, there are businesses in this area, Jehovah. And your word says in the book of Deuteronomy that, Jehovah God, verse 9, that Lord Jehovah God, our works, Lord, are blessed, Almighty Father, and they have been made to prosper, Almighty Father. And because, Lord Jehovah God, the businesses of this place, you have declared it, oh Jehovah, that the business will prosper, Almighty Father, that they will produce abundant harvest, Almighty Father, that the favor of God is upon this place, Lord, these businesses, Almighty Father, that any business, oh Lord, that has been set upon this place, Almighty Father, oh Lord, it's carrying the favor of God, that Lord Jehovah God, the favor of God surrounds them like a shield, Almighty Father, oh Lord, that when they put their businesses, Almighty Father, oh Lord, they will not go home empty-handed, because you have said, Almighty Father, that you have given us, Jehovah God, authority, Jehovah God, to declare things in the earth, Almighty Father, and we are declaring the favor of God upon these businesses, oh Lord, the favor of God to surround them like a shield, Almighty Father, that they will not move out of this place empty-handed, that they will produce abundant harvest, Jehovah, they will have many to offer, Almighty Father, in the mighty name of Jesus Christ, Almighty Father, Lord Jehovah God, they are children, oh Lord, in this place, Almighty Father, oh Lord, they are the Gentiles in this place, Almighty Father, Lord, we are declaring that they will know Jesus. These people, Lord, will know Jesus, Almighty Father. None of them will be led astray, Almighty Father, Lord. None of them, their destinies, Jehovah God, will be diverted, Jehovah. Because, Lord, these are your children. Oh, Lord, they enjoy the sonship of God, Almighty Father. They enjoy your light, oh, Jehovah God. And that's why, mighty warrior, Jehovah God, we are declaring the children of this place, Almighty Father. Oh, Lord, they will grow in health, Almighty Father. They will prosper, Lord Jehovah God, in their education, Almighty Father. They will go from nation to nation, Almighty Father. In the mighty name of Jesus Christ, Father Lord, we pray, we declare, Jehovah God, financial breakthrough, Almighty Father, to each and every one, Lord Jehovah God, in this place, Almighty Father, in this area, oh Jehovah God, none of them will struggle, oh Jehovah God, because you are a God, Jehovah God, that listen, Almighty Father, and your word, Father Lord, does not lie. Your word, Jehovah God, does not change, Almighty Father Lord, and we are declaring, oh Jehovah God, that these people, Lord, will not struggle, Almighty Father, because you have given us the best there to enjoy, Almighty Father, the best of the earth to enjoy. They will enjoy the best businesses, oh Lord, the best marriages, Almighty Father, the best children in the earth, oh Lord Jehovah, because we know, Jehovah God, that Lord Jehovah God, you are a wonderful, Almighty Father. You are a loving Jesus, Almighty Father, and that's why, Lord Jehovah God, we honor you. That's why we clap our hands, oh Lord, and we say thank you, Jehovah God. We say, Lord, you are wonderful, oh Lord. We give a shout to you, Almighty Father, because we know that your name, Jesus Christ, is the name above all names, Almighty Father. That by the mention of the word Jesus Christ, oh Lord, every knee bows, oh Jehovah God. And we know, Jehovah God, that every knee, Lord Jehovah God, has bowed to your name, Jesus Christ, oh Lord Jehovah. And the enemies of this area, Jehovah God, they are under our feet, Almighty Father, because you reign, oh Jehovah God. You reign upon this place, Almighty Father. You reign upon each and every one, Jehovah. Those that were in captive, oh Jehovah God, we know, Lord, that you have delivered them, Jehovah God, because your word says, oh Lord Jesus Christ, oh Lord, that you deliver us from evil attacks of the mind, oh Jehovah. Oh Lord, that makes people, Lord, to take alcohol and drugs addiction, Almighty Father. Lord, you have delivered these people, Lord, from those attacks, Almighty Father. In the mighty name of Jesus Christ, we are declaring your deliverance, Almighty Father, upon this place, oh Lord.
take control, Almighty Father. We submit this area to you, Jehovah God, that you may take control, that you may win souls, Almighty Father. Those that you have chosen in this season, Jehovah God, oh Lord, to return on you, Jehovah God. Oh Lord, wherever they are, Almighty Father, Lord, we are declaring your grace, oh Lord, your grace upon this area, Jehovah. We call them wherever they are, oh Jehovah, that they may return to you, Jehovah God, because you are a gracious, Almighty Father. Lord, we are declaring that it is done. It is done upon this area, that this area, Lord, will know Jesus. They will encounter you, Jehovah God. They will know your wonders, Almighty Father. They will see you, Jehovah, and they will testify that, Lord, you are the Lord that have done it, Jehovah God. In the mighty name of Jesus Christ, we give a shout to you, Jehovah God, and we say, Lord, that you are worthy. In the mighty name of Jesus Christ, tuacha tushangilie Bwana. Tushangilie Bwana kwa sababu ametenda mambo makuu. And I know that one day, not even one day, I know that today, that today, that you will encounter the word of God. We will encounter this Jesus. Amen. We will encounter his power. Praise Jesus. We will know that he's a Lord that wonders, a Lord that does miracle things, a Lord that delivers the people of God. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Ya. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. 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 Uwepo wako uwe nami. Uwepo wako
mikono yako juu mahali ulipo tu. Bwana, tunahitaji uwepo wako jioni ya leo. Bwana, tunahitaji uwepo wako. Tunahitaji Bwana sauti yako. Tunahitaji Bwana unene nasi jioni ya leo. Bwana, tunakuita. Hey. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Unastahili Yesu. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana, nena nami. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana, nena nami. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti. Bwana, nena nena nasi Bwana, nena nami Bwana, nataka nisikie Bwana, tunakuhitaji Bwana, jioni ya leo nakuhitaji, jioni ya leo tunakuita Baba, tunakuita Bwana, tunakuita Yesu Bwana, usikie sauti yako. Ajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, wenye enzi tunakuwa waajabu, waajabu, wewe waajabu, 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 wewe waajabu, mfalme
Bwana ni wa ajabu. Praise God. Amen. Sisi ambao unatuona hapa, sisi ni CCI Umoja 3 Zion City. Praise God. Na tuko under Pastor and Mrs. Sam Waora. Praise Jesus. Na today hatujakuja hivyo. Tumekuja na a guest singer. Wangapi wanajua Odhiambo wa Praise? Nionyeshe kwa mkono. He was here yesterday and he is also here today. And now, right about now, I want to welcome our singer Odhiambo wa Praise. Tumshangilie makofi, shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tumshangilie. This is a great man of God. Imagine a man, he doesn't have hands, he doesn't have legs, but he prays for Jesus like nobody else. Praise Jesus. Tumshangilie. Hallelujah. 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 Waambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watawekwa huru, watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana Amen. Waambie wanaolia Na kuteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana Amen. Waambie wanaolia wakuteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na neema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana Amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana Amen. watafunguliwa, Watawekwa huru, Hosana Amen. oh, ninasiri Yesu yanifanya kwa amani, yanifanya yaniburudisha, nikirukaruka
yaniburudisha, nikirukaruka, nikirukaruka, yaniburudisha, yamo, yaniburudisha, nikirukaruka, yaniburudisha, yaniburudisha. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha, nikirukaruka ruka, uzana amen. Yaniburudisha, nikirukaruka ruka, hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya kwa amani, haleluya, yaniburudisha, nikirukaruka, haleluya, oh, yaniburudisha mimi, haleluya, oh, nina siri, haleluya, wa amani, haleluya, yaniburudisha, yaniburudisha, nikirukaruka, oh, yaniburudisha, oh, yaniburudisha, Unajua, kwa wale ambao hawaelewi hii maneno, huwa wanafikiria sisi ni wajinga, lakini ukweli ni kwamba sisi si wajinga. Haleluya! Sisi huwa tunalewa na Roho wa Mungu. Sisi huwa hatulewi na pombe, huwa hatulewi na chakuvuta, huwa tunalewa kwa Roho wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Ukiona mimi naimbia Mungu nikiwa nimekalia hii baiskeli yangu, wewe ukiona naimbia Jehova nikiwa nimekalia kwa hii baiskeli, niko na siri moja najua. Niko na siri ya Jehova, niko na siri ya Mungu, niko na siri najua, ambayo wewe huwezi elewa, Bwana asifiwe. Unajua, kuna watu ambao wanafikiria kama mimi nafaa tu nikae tu vile unionee huruma, ukae tu hivi unionee huruma. Wacheni niwaambie watu wa Mungu, mimi sihitaji huruma yoyote. Haleluya! Mimi sihitaji huruma yoyote. In fact, mimi hata uambia watu wa Mungu namna hii, Jehova akakuja dakika hii, Muumba wangu akakuja dakika hii, aniulize, Bwana Odhiambo, ni nini unaweza taka nikufanyie
Kwa sababu umenitumikia sana, umeniinua sana, umeniabudu sana, unataka nikufanyie nini? Mimi siwezi mwambia nataka miguu, kwa sababu ni watu wengi ambao wako na hizo miguu lakini hawaitumii kwa ile njia inayofaa. Ni wangapi ambao wako na hizo miguu kazi yao ni kuiba? Ni wangapi ambao wako na hizo miguu kazi yao ni kupiga watu ngeta? Haleluya! Mimi sihitaji hiyo miguu. Arakapashataka. Mimi sihitaji hiyo miguu. Mimi sihitaji hiyo miguu. Nilikuwa nahitaji Yesu peke yake. Nilikuwa nahitaji Yesu, na huyo Yesu niko naye. Ako ndani ya moyo wangu, ako ndani ya maisha yangu. Haleluya! Ni wangapi ambao wako na hizo miguu hapa? Mtu hana bibi, mimi niko na bibi. Haleluya! Wale wako pande ile nifanyie hivi. Haleluya! Bwana asifiwe. Sitakuja kujigamba, sina shughuli na kujigamba, sijakuja kujigamba. Nimekuja kuonyesha matendo ya Mungu. Nimekuja kuonyesha matendo ya Mungu, ya kwamba kuishi na Mungu kuna faida kubwa sana. Kuishi kwa Jehova kuna faida. Imagine, mimi sina miguu, niko na bibi na niko na watoto, na bibi yangu sio kutafutiwa, nilitafutiwa. Hapana, wewe doga ikara kwa gai ate ikaragia oguo. Hakuna. Bwana asifiwe. Lazima ukiishi kwa Mungu upatane na mambo ambayo ni mazuri. Niko na bibi na by the way ni mrembo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tikioga kia motumia. Acha. Sio akai hivi. Ni kitu mrembo. Haleluya. Amenipatia Mungu, akanipatia mtoto wa kwanza. Wakati alinipa mtoto wa kwanza, nataka usikie hii ripoti. Wakati nilipata mtoto wa kwanza, kuna watu ambao walikuwa wakikuja kuona huyu mtoto. Wanataka kuona huyu mtoto mwenye baba yake hana miguu, huyu mtoto anaweza kuwa na miguu. Sasa watu walikuwa wanakuja kuangalia yule mtoto. Tulikuwa tunashindwa kwa nini huyu mtoto kila wakati akishikwa analia. Kumbe watu tulikuja kurealize, watu walikuwa wanakuja kuona mtoto wanamfinya miguu wakitaka kusikia kama ako na miguu. No akora mesiria magaini mama modo. Hapana, mawazo ya Mungu si ya binadamu. Haleluya. Na usikiza hapa vizuri. Mimi sio baba mtoto mmoja. Haleluya. Mimi ni baba watoto 5. Haleluya. Mimi ni baba watoto 5. Na bado sinaona mimi ni kijana barubaru. Sinaona bado niko sawa. Niko sawa, niko na nguvu. Haleluya. Kwa hivyo hata nikifikisha dazani 2, mimi najua ni Jehova. Haleluya. Haleluya. Kuishi kwa Mungu kuna faida. Haleluya. Nataka tusifu Mungu wetu jioni ya leo. Na tafadhali tunaposifu Mungu wetu, usiniangalie, wewe jihurumie. Wacha na mimi usinihurumie. Sasa nikuulize, mimi nimetoka all the way from Naivasha, na nimekuja nikijiendesha na gari yangu. Nimejiendesha na gari yangu.
alafu wewe urudi ukuje unionee huruma hapa. Wewe ndio unahitaji huruma, sio mimi. Haleluya. Niye kaini ajiwereire batene. Jehova lishanionea huruma na niko sawa. Niko sawa. Haleluya. Tuko tayari kumsifu Bwana. Tuko tayari kumsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Haya. Kuna kitu nataka tufanye. Before tuanze kusifu, nataka nikihesabu. Nikisema give me one, hiyo feedback. Nikisema give me one, unaruka mara moja. One. Kwa sababu hiyo miguu haukupewa tu ya kutembea. Ulipewa ya kuruka. Haleluya. Nikisema give me one, unaruka mara moja. One. Nikisema give me two, unaruka mara mbili. One, two. Hadi tufikishe namba 5. We celebrate our King of Kings. Alafu ndio tuanze kusifu. Nikisema give me one, unachapa. One. Sawa. Are we ready? Yes. Come on, give me a better yes. Are we ready? Yes. Are we ready? Yes. Are we ready? Yes. Are we ready? Yes. Give me one. Aki usiporuka mimi nitakuja niruke na wewe. Una imagine ukiruka na mtu ambaye hana miguu. Kaiwabu ya roku na wewe. Wewe utararogera Ngai. Wewe ambao huruki Jehova na Mungu akuone. Give me one. Usiende mbele ya biti. Give me one. Give me one. Give me two. Give me two. Oye, wasai, ruturukeni pale. Ruka. Hallelujah. Are we ready? Are we ready? Yes. Give me one. Give me one. Give me two. Give me two. Give me three. Give me three. Give me four. Give me four. Give me four. Give me four. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Shetani asipende apende, lazima tutamsifu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Tuende bitu. Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Hakuna kama wewe, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Haya. Haya, kila moja mikono kwa Yesu. Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
umeinuliwa. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Umeinuliwa. Jehova Shama, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Simba wa Yuda, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa majeshi, kuna kama wewe, umeinuliwa, umeinuliwa. Kujua Yesu namna hii. Jehova Shama, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, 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 umeinuliwa. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Haleluya. Jehova Shama, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa majeshi, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aya, twende dance. Cheza, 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 cheza. Muziki wa Yesu, muziki wa Yesu. Hallelujah. Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, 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 Yesu. Imba Yesu, Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, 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 Bwana Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Kama
vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu, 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 ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha natoa uhai wako nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu, kama Bwana Yesu, kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha Yesu, Yesu. Haya, nataka usimame kwa mguu moja. Simama kwa mguu moja. Simama kwa mguu moja. Haya, kwa mguu moja. Simama kwa mguu moja. Mguu moja. Mguu moja. Mguu moja. Haya, haya. Watu hapa. Ruka, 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 ruka. Haya. Kila moja ruka, ruka, ruka. Ruka, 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 ruka. Haya, ya, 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 ya. Ruka, ruka, ruka. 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 Shangwe na vigelegele. Haya, haya, haya. Zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Haya. Umenibariki Bwana, pokea sifa. Umenibariki Bwana, pokea sifa. Umenibariki Jehova, pokea sifa. Umenibariki Mungu wangu, pokea sifa. Umenibariki Adonai, pokea sifa ye. Sina mwingine kama wewe, pokea sifa. Umenibariki Mungu, pokea sifa ye. Oh, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Bwana wa mabwana, tunakuinua. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Hey! Hallelujah. Amen. Mothe nĩ kwega. Tena ũcio ũngĩ mwĩre mothe nĩ kwega. Ngeukia mwingine mwambia leo ni kubest. Leo ni kubest. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And so we must praise him. And so we must praise him. And so we must praise him. Praise him in African way. And so we must praise him. Praise him in African way. Haya, tunaenda Western. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Naomba wenye wako pale nyuma. Wenye wako pale nyuma. Lazima tuende kwa Kiluya. Nataka tukaribie hapa. Tukaribie tu. Usisikie ungumu. Baraka ziko hapa. Baraka ziko hapa. Baraka ziko wangi huko nyuma. Huwa zinaguza wenye wako mbele. Karibia tu wewe, wakana wewe, wakatoto wewe. Na vile wewe ni mrembo. Ona vile uko na kijana msupu. Karibia, karibia. Hallelujah. Amen. Nataka tuone Western. Itoyanje Yesu itoyanje. Itoyanje Yesu itoyanje. Yebo. Itoyanje Yesu itoyanje. Yesu anawanya sai itoyanje. Itoyanje Yesu itoyanje. Yesu itoyanje. Itoyanje. Yesu itoyanje. Yesu anawanya sai itoyanje. Haya tada. Kila moja pega. Yebo. Itoyanje Yesu itoyanje. Itoyanje Yesu itoyanje. Itoyanje. Yesu itoyanje. Yelele. Anawanya sai itoyanje. Itoyanje Yesu itoyanje. Yesu mwana wa Yesu. Mulina wanje Yesu mulina wanje. Mulina wanje Yesu mulina wanje. Yeah.
Yesu mulina wanje, Yesu mwana wanje saye mulina wanje, mulina wanje, Yesu mulina wanje, mulina wanje, Yesu mulina wanje, haleluya, mulina wanje, Yesu mulina wanje, Yesu mwana wanje saye mulina wanje. Haya, nataka tufanye hivi. Nyinyi tu mmebarikiwa na ninaamini ya kwamba Jehova amewabariki already. Haleluya. Ndenda tufage githio haha. Tugorokie rwimbo. Inaitagwa kugorokia rwimbo. Ndenda tufage githio haha. Tafadhali paka round hivyo. Round. Chagamuka. Round githio rore. Sasa tunazunguka round hivyo. Haya, are we ready? Mulina wanje, Yesu mulina wanje, Mulina wanje, tone, mulina wanje, Yesu haya ndio ya, mwana wanje saye, haya, mulina wanje, Yesu mulina wanje, mulina wanje, Yesu mulina wanje, yelelelele, Yesu mulina wanje, haleluya, Yesu mwana wanje saye mulina wanje, mulina wanje, Yesu mulina wanje, mulina wanje, Yesu mulina wanje, haleluya, mulina wanje, Yesu mulina wanje, haleluya, mwana wanje saye mulina wanje, itayanje, Yesu itayanje, Yesu itayanje, haleluya. Yesu itayanje, Twende mbio kidogo. Itayanje, Yesu itayanje. Haya. Twende. Ndio. Itayanje, Yesu itayanje. Ndio. Hallelujah. Itayanje, Yesu itayanje. Hallelujah. Ndio, twende. Mulina wanje, Yesu mulina wanje. Ongezea pia kidogo. Ndio. Mulina wanje, Yesu mulina wanje. Haya. Haleluya. Haya, ndio, twende. Damu ya Yesu imeniosha dhambi. Damu ya Yesu imeniosha dhambi. Haleluya, imeniosha dhambi. Haleluya, imeniosha dhambi. Damu ya Yesu imeniosha dhambi. Damu ya Yesu imeniosha dhambi.
Haleluya, imeniosha dhambi. Haleluya, imeniosha dhambi. Damu ya Yesu imenisamehe. Yesu imenisamehe. Haleluya, imenisamehe. Haleluya, imenisamehe. Damu ya Yesu imenisamehe. Damu ya Yesu imenisamehe. Haleluya, imenisamehe. Haleluya, imenisamehe. Hey! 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 Jesus! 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 Shamba na vikalakala. Tunaenda Kikamba. Kuna wimbo naimba hivi. Nekala na ngai maondo makwa mahela. Nekala na ngai maondo makwa mahela. Haya, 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 tone. Wewe, shika kitako. Hatone. Nekala na ngai maondo makwa mahela. Nekala na ngai maondo makwa mahela. Lekala na ngai mondo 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 makwa mahela. Hey, mondo makwa mahela. Hatala mondo makwa mahela. Hey, mondo makwa mahela. Mondo makwa mahela. Hey, mondo makwa mahela. Haya, haya, tunasimama tena. Haya, mguu moja, mguu moja, mguu moja, mguu moja. Haya, tena mguu moja, mguu moja. Simama na mguu moja. Haya, haya, tena. 1, 2, 3. Kila moja, kila moja, kila moja. Ay, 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 ay. Mondo makwa mahela. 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 Hey! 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 Jesus! Bwana asifiwe. Amen. Abu niambie, ni nini hii inaweza fanya mimi nikose kusifu Mungu na vile najua ananipenda? Ni nini hiyo inaweza fanya mimi nikae tu maisha mna hii, maisha ovyo, kama sitasifu Mungu? Imagine kwa gai noko kwega ate yule mama mzazi mwenye alinizaa, na msikiza hapa wa mama. Hii injili ni ya kila mtu. Injili ni ya wazee, injili ni ya wazee, injili ni ya wamama, injili ni ya watoto, ni ya kila mmoja. Hebu imagine demo bakakala dile modaka matika kewe iruwe akekoroshiro watu pinyo na demo bakawe ni kewe. Ai, hallelujah, amen. Hebu imagine mama mzima akabarikiwa na mtoto kama mimi, akaamua kumuacha hospitalini ati kwa sababu amepata mtoto ambaye hana miguu.
akaamua kuniacha hospitali na akapotea. Sasa mimi sina baba, sina mama, sina ndugu, sina sister, hakuna mtu yeyote najua ambaye anahusiana na familia yangu. Nikachukuliwa na serikali, nikapeleka upande wa Dagoretti ambaye ni children's home. Hapo ndio nilienda nikalelewa na wale watoto wengine. Kwa mtu ucio nioe no atea. Kama huyo mke angejua chenye alipoteza, kama huyo mama angejua chenye alitupa, ona degege biana na vieti. Hallelujah. Hallelujah. So ukiona mimi sina miguu na ninaimbia Mungu, sio kujifanya mama, inatoka kwa roho yangu, kwa sababu najua umbali Mungu amenitoa. Hallelujah. Sasa kama Mungu amenibariki na watoto, na sio mmoja, sio wawili, sio watatu, sio wanne, watano. Hallelujah. Na wanasomea shule mzuri. Mungu amenipea uwezo. Hallelujah. Hallelujah. Hapa panaitwa waje umoja. Mong'etho. Nimekuja kutangazia watu wa Mong'etho. Nimekuja kutangazia watu wa Mong'etho. Nimekuja kutangazia watu ya Mong'etho ya kwamba Jehova anaweza. Ya kwamba Jehova anaweza. Ya kwamba Jehova anaweza. Ya kwamba Jehova anainua. Jehova anainua. Jehova anakomboa. Wewe mbona tu uishi kwa Mungu. Upende tu Mungu. Ukubali Mungu kwa maisha yako. I'm telling you, your life will never be the same again. Wacha nikuambia ukweli wa Mungu. Kama ni bangi, mimi nimevuta bangi. Kama ni bangi nimevuta. Tuwalioni wakiramu yanyu. Tulikuwa wabaya. Kama ni vita, usiniona nikiwa nimekalia hii baiskeli. Kama ni vita, nilikuwa nanyorosha watu. Hallelujah. Kama ni usharati nilifanya nikiwa kwa hii baiskeli. Hallelujah. Lakini wakati Yesu alikuja, wakati Yesu alipiga hodi, nikamkaribisha na maisha yangu yalibadilika. Maisha yangu yalibadilika. Maisha yangu yalibadilika. Wachana na dhambi. Wachana na dhambi. Dhambi haikupeleki mahali popote. Dhambi haikupeleki mahali popote. Hallelujah. Wachana na dhambi. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo na maisha yako yatabadilika. Hallelujah. Hallelujah. And so we must praise him. African way. Nataka unisetie rege. Huu ni wimbo wa mwisho ndio tukaribisha our sister. Amen. Amen. Na unakuwa mrembo sana. Glory to Jesus. Hey. Siku moja tutabadilishana namba. Nikuletee pia mke wangu uje kana dari toro. Wow. Nataka unisetie rege. Kwa sababu Mungu anaenda kubadilisha ili eneo. Nataka tuende tuseme ya kwamba it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent.
shall be permanent. shall be permanent. What the Lord has What the done Lord has done for me, it shall be shall be permanent. permanent. Shall be permanent. Shall be permanent. What the Lord has done for me, It shall be it shall be permanent. shall be permanent. Shall be permanent. Shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be It shall be permanent. shall be Yeah. shall be permanent. What the Lord Lord has done for me, it shall be permanent. listen here. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, And I can't tell, but one thing I know, one thing I know. Jehovah. Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through. Haleluya. Tunataka kama asikie. Hey. Nataka tupige shangwe moja kwa Mungu wetu. Nataka nikihesabu 1, 2, 3. We celebrate our King of Kings. Bwana asifiwe. Magogona marĩa manekĩrwo haha marĩa mataagĩrĩire. Wakinyagia tũmahuru njake. Wakinyagia tũmahuru njake. Haleluya. Mawaganu marĩa manekĩrwo haha. Kũgerera rĩtwa rĩa Jesũ. Wakinyagia tũmahuru njake. Kwani amen yenu iko chini aje? Are we ready to celebrate our Father? Yes. Are we ready? Yes. Nataka tushangilie yani. Naona kĩrondo kĩho nginya ngoma aboeke. Baithe ngoma nĩ aboekaga. Nyona andũ aya Ngai aya rĩ atingĩhotana nao. Ngoma aboekaga ĩ. Sasa tunataka aboeke. Asikie kĩwaru aende. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Are we ready? Yes. Nataka nikihesabu 1, 2, 3 tupige shangwe na vigelegele.
Are we ready? Yes. Are we ready? Yes. Nipatie amen ambayo iko na ushindi. Are we ready? Amen. Are we ready? Are we ready? Yes. Are we ready? Yes. 1, 2, 3. Shangwa la vigelegele. Yeah. Jesus. Yeah. Zalakatabagada. Yeah. Jesus. Shangwa la vigelegele. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sitaki kuchukua huu muda tena kwa sababu tuko na mtumishi wa Mungu. Sijui kama miji anafaa kumwalika. Dhitima. Wewe dhitima wewe. Yale matonane woiguaga. Wewe dhitima wewe. Dhitima we. Nilikuwa naomba kwa heshima kubwa. Naomba hiyo timu yako. Tunataka tuimbe Gikuyu kidogo. Hiyo timu yako ikaribie kidogo hapa. Naomba. Hey! Hallelujah. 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 Amen. We are good. Weka maodo manene rege. Mutugi wekaga maondo matheru ukayagania na kamakania. Again. Wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru ukayagania na Wekana. Wekana. maondo matugi Lelelele. wekaga maondo matheru ukayagania na Wekana. Wekana. Lelelele. Wekana maodo manene. Wekana maodo matui. Wekana maodo matheru. Wekana. Wekana maodo manene. Wekana maodo matui. Wekana maodo matheru. Ukagegania no kamakania. Wekana maodo manene. Wekana maodo matui.
nakwambararia, Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, moro ibara wako ngegania. Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, moro ibara wako Jehova. Jehova nakwambararia, Haya, twende twende. Jehova nakwambararia, Kila moja inua mikono. Jehova nakwambararia, moro ibara wako Haya, ngegania. twende hapa, twende hapa, twende hapa. Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, nakwambararia, moro ibara wako ngegania. Jehova, Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, Jehova, Jehova nakwambararia, oh ibara. ibara wako ngegania. Jehova gutiro getawe, we moro wa Juda. Jehova nakwambararia, oh ibara. Netwako inamera, netwako inamera. Jehova nakwambararia, moro ibara wako ngegania. Jehova, Jehova nakwambararia, Jehova, Jehova nakwambararia, Jehova hey, ibara wako ngegania. Jehova, Nakwambararia, Jehova, nakwambararia, nakwambararia, hey. ibara wako ngegania. Wapire na dwapiro, wapire na dwapiro. Jehova nakwambararia, moro ibara wako ngegania. Gutire kai ogetawe, gutire kai ogetawe. Jehova nakwambararia, moro ibara wako ngegania. Jehova, Jehova nakwambararia, Jehova, nakwambararia, Jehova, Jehova nakwambararia, moro ibara. ibara wako ngegania. Jehova, Jehova nakwambararia, Jehova, nakwambararia, oh, Jehova nakwambararia, hallelujah. wako ngegania. Jehova, Nakwambararia, Jehova, Jehova nakwambararia, Jehova, Jehova nakwambararia, moro ibara wako ngegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wako wa magegania, Ngai wako, Ngai wako, hey, wa magegania, hey, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wako wa magegania, hallelujah, hallelujah. Hey, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wako wa magegania. hey. Ngai wako, Ngai wako wa magegania. Hey, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Wa magegania. hey. Ngai wako, Ngai wako wa magegania. Hey, waparare, waparare. Waparario wa magegania. Waparare ya Ngai wa. Haya. Waparario, waparario Haya. wa magegania. Hey, waparare, waparare, hey. Wa magegania. Waparario, waparario. Hey. Waparario wa magegania. Hey, orogero, orogero, hey. Orogero wa magegania. Roga, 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 roga. Ngai, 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 Ngai. Hey, orogero, orogero, hey. Oroga, oroga. Ah, tole. Ah, tole, tole.
Ngai wakwa. Nĩinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Nĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa. Nĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa. Nĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩinagĩra Ngai wakwa. Ngai wakwa. Haleluya. Matukũ makwa. Ngorogera Ngai wakwa. Ngorogera Ngai wakwa. Ngorogera Ngai wakwa. Ngorogera Matukũ makwa. Ngorogera Ngai wakwa. Ngorogera Ngai wakwa. Haleluya. Ngorogera Ngai wakwa. Matukũ makwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Matukũ makwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matukũ makwa mole. Hey! Stima iko sawa sasa. Stima iko sawa. Hallelujah. Usima iko sawa. Haleluya. Wacha tu niruhusu tu mchungaji. Niruhusu tu nikaribishe huyu mtu wa Mungu. Niruhusu tu. Mmoja dada eno eroka haha. Ne dada dhime. Hapa kuna mambo ya kusimama hivyo hivyo. Hapana. Nikogosha. Nataka tupige shangwe na vigelegele. Karibu sana my sister. Haleluya, haleluya. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Tupigie my brother makofi mazuri. Tumshangilie vizuri. Piga makofi mpaka ashuke, piga makofi. Nyosha mkono wako, sema my brother ubarikiwe. Sema Odhiambo wa Kigosho abarikiwe. Hallelujah. Sasa kama anaimba hivyo na hana miguu, uliza huyo mwingine maguru mako ni maweka atia. Mwana niwe ndĩroria. Nĩkĩ wĩkaga namo? Bwana asifiwe. Ĩro cio kene makoinĩra Ngai we. Mwana nĩkũina. Na ndigatarwo ngĩina. Bwana asifiwe. Amen. Tene tũbangane wega haha hatiri andũ mũke mwena ũyũ nĩgetha arĩa megũka moke. Na haha kamũratigĩra mũtungatĩri. Mũtungatĩri witũ wa guoko ũguo. Ni mũtungatĩri witũ. Etagwo Mwaũra. Bwana asifiwe. Amen. Vukeni hivi tu. Agwathĩkane igai. Okay. Na aya mefara nao maingĩre. Ona. Tuwapigie makofi mazuri. Wanavuka vizuri. Vuka. Wenye wako hapa tusijisukume tu tena mara moja. Hivyo. Wenye wako kwa maduka igieni hapa. Hii crusade si ya watu special. Hapana. Ni sisi wote. Ambia mwingine mimi ni special kwa Yesu. Mwambie ndio maana unaniona hapa. Bwana asifiwe. Otherwise hii vyombo haijaletewa watu wengine, ni wewe. Bwana asifiwe. Na hakuna mgeni mwingine wa heshima tunagojea, ni wewe. Bwana asifiwe. Tumekuja kukuambia ya kwamba Yesu anakupenda. Haleluya. Tukira gukwira Yesu ni akwendete. Na gutire wendo ukirete wendo wa Yesu. Ero shoge. Mwambie ungeona vile nilikuwa nakaa wewe. Tamwire ndaunyokete kiuma kwa inga. Ndaunyokete
kiuma kwa wainga Yesu akejoya yena biawe atake ubaguoyo no kwa wainga digashoka wakerege digashoka Shoka wakarege niye diga shoka Daunyokete kiuma kwa wainga Daunyokete kiuma kwa wainga Jesu akejoya Gedambia wega Keubaguoyo no kwa wainga Diga shoka wakarege niye diga shoka Wapisha wana vigene Shangilia Yesu vizuri, shangilia Yesu vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Tulikuwa hapa jana, si ndio? Na tuko hapa leo na tutakuwa hapa kesho. Bwana asifiwe. Na Yesu ataokoa wanawake. Bwana asifiwe. Na ataponya wanawake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapomaliza hapa tutasikia neno. Alafu after neno turudi hapa. Na udhiambo wetu tusifu Bwana. Haleluya. Ambia mwingine usikuwe na haraka. Unadu wako na haraka. Umuthi ona ya fast hoere fururi. Eta o fast hoere fururi. Bwana asifiwe. Goria none gari ya matuine. Na no kiene diteji. Chokechi kiegwa komo huko. None kanone detetiti. Goria none gari ya matuine. Na no kiene diteji. Chokechi kiegwa komo huko. None kanone detetiti. Tadone igwe korelione. Nikekura nekerogama. Na modara fainene hanene. Aregeo fea ya igoro. Hii ni uleta fea ya matine. Tigiti wango ke igoro. Wana wa modara fainene. Ohea na wane jeso. Oh, narua na metoke. Wane jeso. Dakameo de mataga. Perio mehia na dakame. Morateo ni ofea. Sasa pigia Yesu vigelegele vizuri. Amen, amen. Tupigie timu yangu hapa makofi. Kuna Moshemi anatuchezea gitaa, kuna Wiri anacheza bass guitar, kuna Kevin anacheza drum set, kuna Dennis anacheza keyboard. Hallelujah. Na kuna wewe. Hallelujah. Na kuna mimi. Na sisi wote tunafanya nini? Tunasifu Yesu. Ambia mwingine tunasifu Yesu. Mwambie hujakuja kuentertainiwa. Mwambie wewe ni muimbaji. Mbinguni sisi wote tutakuwa waimbaji. Mbinguni sisi wote tutakuwa artists. Hallelujah. Tadokigosho na ilio yake. Na Ngai ari agake. Ni oke mohotia mundu wa Ngai. Eke ituinire Ngai. Muko sawa? Haya reke itukeine. Tuambie na rwimbo ruragwo. Kai wako yeye. Wako nake. Ateye make ama. Abotige botukatenia nani abotige. Ate tu live ko. Haya tu live disciple. Saimokei. Uga Saimokei. Tu live Saimokei. Facebook na YouTube. Bwana asifiwe. Tupigie Saimokei wetu makofi mazuri. Anatupeleka moja kwa moja mpaka YouTube, si ndio? Na pia anatupeleka mara moja kwa moja mpaka Facebook na TikTok. Bwana ambariki sana. Hallelujah. Hata mimi sawa, nimebarikiwa, nimepokea. Rokia Yesu. Enigo
Ngai niachete katia atende forori bara ya kwagere koteka anenda kogosha na motogerie wachama roirigoro koe moro ibara ya kona itale oe moneteli otendaga wakamikono sema imekai kai wakoe weokona geregere roe atege make amana kia moyo e tora nyotore tekara no kai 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 wakoe weokona geregere roe atege make amana kia moyo e tora nyotore tekara no rukere kai Chikare ate matuko madama moyo wako etalele emaine akue kenagere ira dimos yakue ate ire taimago dugane kai inagere barakuka waka mikono ruka ukisema kai kai wako wako na geregere roe ate yadima ke amana ke moyo
Ruka. Mehema wapi vigelegele? Kai, bekagwo, ekagwo. Kai wewe mwaki umaga mwaki. Mwaki mwaki sinaga bekereke. Kukwe okie. Ateke. Kukwe okie. Onakoke iuatia eke nino. Kai wewe mwaki umaga mwaki. Mwaki mwaki sinaga bekereke. Kukwe okie. Ateke. Kukwe okie. Haya haya. Onakoke iuatia eke nino. Piga shangwe na vigelegele. Sikia, sikia. Mwanamke wa Babura ameshuhudia moyo nana. Akiruka wagono na mawe na mahele. Na shadira kama shakia bedinamo. Bakiuga totige ina merera moyo nana. Makama ikishua ina kwa. Ana mama kile matia. Yule matuka tayera imaga kwa. Ate. Yule matuka tayera imaga kwa. Eka
Shika washere. Ateke. Ugare. Isira masha motore. Eko wo. Tabia. Shika washere. Ateke. Weka mkono kwa uchungu toka. Uchungu toka. Sema toka. Watione toka gurara. Toka iwarua mwambame one totiete. Na kwa idarua unara gediraga. Na kerage tigara geta wakema. Oi na kyokerema. No le toka salani ni kanaga. Kwa kwa shikome. Isira macha motore. Itira duka tena. Kosiagara duka tena monyo. Ona seja sayana le kakena. Shika washira. Ira mai. Ate motika durare. Ira mai. Ateke. Ugare. Isira macha motore. Eka wo. Itira duka tena. Kosiagara duka tena monyo. Ona seja sayana le kakena. Shika wo. Ira mai. Ate motika durare. Ira mai. Ateke. Weka mikono hivi. Sema uchungu. Kwa heri. Magonjwa. Kwa heri. Madeni. Kwa heri. Cheza Yesu. Kuna muziki wa Yesu. Twende. Weka mikono hivi. Mikono mbili. 1, 2, ruka kama. Tembea. Piga shamba na vigelegele. Weka mikono hapa. Cheza kikamba. Cheza kikamba. Shika hapa. Ninakuatia ngai wako. Ninakuatia tata. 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 Tata. Dadi. Piga vigelegele. Kafeta. Peperusha. Peperusha.
wetaga Yayule ule moyo Wena kiubanda leona Mambo yote tigane Wene kaya kogite Anada mambo yote Nane tugerete agakira Peperusha zana Nekolegai matine nekolegai Otesha nalagara Ve mambo yokaga Oyo timaganu Mambo yokadu kisaya Wea kikuwa ketidero Ruka ruka ukizana Nekolegai matine nekolegai Otesha nalagara Ve mambo yokaga Oyo timaganu Mambo yokadu kisaya Wea kikuwa ketidero Haya tutembe tutembe Salimia mwenzako mwambie kwa Yesu ni salama. Mwambie kwa Yesu kunatoka moto. Mweleka ine mwaki. Au mama mwaki. Huku naitwa Mehango. Mehango. Mongedo. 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 Afadhali hivyo tuliokoka. Mwambie mwenzako kama hujaokoka siku ya leo. Mwambie leo ni siku yako. Okoka leo. Okoka leo. Donaga kohonoka tare urimo. Konada odoka nekoboeka. Garigora asiadete shitiga. Saitani atoraga diororo. So, ni nadere de kamo, de modana wanana japata, na de kiana kweo, ni dana kohono katare oribo, Canada no kane koboeka, Garigora asia de city, Saitani atora radio, ni vedera Jesu, nadere. Mongether for Jesus. Mongether for Jesus. Mongether for Jesus. Mongether for Jesus. Hallelujah. Mimi nataka tusikie neno. Mchungaji. Alafu after neno, mimi na my brother pale Adhiambo wetu. Wapi makofi ya Adhiambo wetu? Arudi hapa. Alafu tuge negwa deinaga. Deindera mothamaki. Kai
ninakupenda. Asante Yesu, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa afya, asante kwa afya, asante kwa wokovu. Netwagotea, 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 netwagotea. Amokera ngatho citũ, netwakuhũrĩra makobi maitũ, netwewa celebrate. Hallelujah. Sasa ni wakati wa neno. Neno litasimama. Bwana asifiwe. Na sasa sitaki uende. Baraka yako iko hapa sasa. Bwana asifiwe. Hii ingine ilikuwa ni kukunywa. Sasa tunataka tulikuwa tunakunywa, sasa tukule. Bwana asifiwe. Na uwezi ishi kwa maji peke yake, lazima ukule mkate. Bwana asifiwe. Na tutakapomaliza kuhubiriwa na watu waokoke, turudi hapa tuseme maondo ni maige na motorere yo eneni oyo enone nyogo ya Ngai iwe mugaruriro gana Jesu ni wande hakeire rucuru wakwa Ngai duka nagego oi kaida koya dikananyito ate hekugaga ndungihota guoya wa kwambia kaundu kurega kuhonoka wetwa ni uiganire na gutura mehia-ini utungatira wainga utura we muriu indi wa udahie pigia Yesu vigelegele. Tupigie sio wajibi makofi mazuri.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Nataka tu tunihubiri dakika 15 alafu tumleta tena Siro wa GP aendelee. Bwana tukuzwe. Salimia mwenzako, mwambie leo ni siku ya kuongezewa. Leo ni siku ya kupanuliwa mipaka. Leo ni siku ya kukombolewa. Sisi ni sisi Umoja 3 Christian Church International. Tuko hapa mbele tu kidogo. Ukipanda hapo mbele utaona bana yetu. Tunahubiri mahali pale na tunahubiri injili ya ukweli. Bwana tukuzwe. Watu wa Mong'etho tumekuja mahali hapa kuwaletea injili ya Yesu. Bwana tukuzwe. Tunapoendelea, mimi sikuwa na masikio. Mimi sikuwa na masikio na niko na barua yenye hospitali inasema ya kwamba sitasikia tena. Bwana tukuzwe. Lakini leo hii nasikia ni kwa sababu ya Bwana. Bwana tukuzwe. Mungu ametutuma mahali hapa kwa mambo matatu tu: kuombea waliogojeka wapate kuponywa na kutangaza ni kaida ga kuongerereka. Pigia Yesu makofi. Bwana tukuzwe. Fungua nami kwenye kitabu cha 2 King dakika 10 alafu tuweze kuendelea. 2 King 6 hapa mstari wa 1. It is time to enlargement. Bwana tukuzwe. Na wakati tunasema ni wakati wa kuongezewa, ni kuongezewa kiroho na kuongezewa kimwili. Bwana tukuzwe. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu wengi wetu tumeishi kwenye mipaka ya kwetu. Bwana tukuzwe. Na siku ya leo ni wakati wa kutoka kwenye hiyo mipaka. Biblia inasema kwenye kitabu cha 2 Kings. Bwana tukuzwe. Nisome tu kidogo. Basi 2 Kings 6 hapo 1. Nataka nisome. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia, basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutoe huko kila mtu mti mmoja ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Bwana tukuzwe. Tunapohubiriwa mahali hapa, tunasema ya kwamba ni wakati wa kusonga. Kumbuka wa manabii walikaa pamoja na Elisha na wakagundua mahali ambapo wanakaa ni mahali ambapo pastorless. Bwana tukuzwe. Ni mahali pa kufinyiliwa, na wakamwendea mtumizi wa Bwana wakamwambia, mahali hapa tunaishi ni mahali padogo, ni hado hanyiu muno. Letwa regeire yogosi. Wakamwambia tupe ruhusa ili tuenende tukatue miti ya kujenga. Bwana tukuzwe. Kitu ya kwanza, watu wa Mong'etho, lazima uelewe hali yako. Bwana tukuzwe. Lazima ujue ya kwamba mahali unapoishi lazima ujijue, lazima uwe na maono. Bwana tukuzwe. Na watu wanasema ya kwamba tupe ruhusa ili tuende Jordan tukatoe miti ya kujenga. Bwana tukuzwe. Kwa nini walisema waende Jordan? Ni kwa maana Jordan ni mahali pa miujiza yao. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba Yesu alibatizwa mahali pale Jordan. Bwana tukuzwe. Naaman aliponywa pale Jordan. Bwana tukuzwe. Wana wa Israeli walivuka mahali pale na Mungu akatengeneza njia mahali pale Jordan. Bwana tukuzwe. Abia mwenzako, Jordan ni mahali pa new beginning. Bwana tukuzwe. Ninaongea na watu ambao wako mahali hapa, wanasema ya kwamba tumefinyiliwa na mipaka. Bwana tukuzwe. Wengi wetu tumefinyiliwa na mipaka ya maombi. Wengi wetu tumefinyiliwa na mipaka ya kwetu. Bwana tukuzwe. Hebu nisikize kabla sijakuletea neno. Kwa nini nimeleta
injili mahali hapa. Wakati Mungu aliniita nilikuwa na 500 peke yake. Wakati alinituma mji huu nilikuwa na 500 shillings, na Mungu akaniambia enenda mahali Mong'etho, unitafuta mahali unijengee madhabahu. Bwana tukuzwe. Nikaja mahali hapa nikazunguka, nikatafuta mahali pa kujengea Mungu madhabahu. Wakati nilipata, nikamwambia Mungu nimepata, nipatie mahali pa kukujengea madhabahu. Bwana tukuzwe. Hebu nisikize nikimalizia, tulete jinsi wa GP. Kile ambacho kinishangaza, wakati nilimwambia Mungu hivyo, alituma mtu mwenye sijui, na saa hiyo niko na 500 shillings, akanipea 63,000. Bwana tukuzwe. Na ndipo sasa tumekuja kusema ni wakati wa kuongezeka, ni wakati wa kutoka kwenye zile mipaka ambazo zimeishi kutufunga. Bwana tukuzwe. Wengi wetu tumefungwa na mipaka ya ulevi. Wale ambao wananijua, mimi nilikuwa kanywaji. Bwana tukuzwe. Na nilikuwa mtu wa kuvugulia watu ba ili wakunywe pombe. Na wakati ambapo niliamini Bwana akanitoa kwenye zile mipaka za kwetu, na ndipo asubuhi ya leo, jioni ya leo, watu wa Mong'etho tunatangaza ni wakati wa kuvuka kwa mipaka ya kwetu, ni wakati wa kuvuka kwenye mipaka ya mateso. Bwana tukuzwe. Watu na uko nje wameteswa, watu wameteseka, watu wamezuiliwa, na ndipo jioni ya siku ya leo tumekuja kutangaza ya kwamba kuna Mungu ambaye anaondoa watu kwa mipaka ya ulevi, anaondoa kwenye watu kwenye mipaka ya usherati. Usione Ngai orea tweteketie oino wa muthenya wa mothe. Huyo ndiye Mungu ambaye tunatumikia mahali hapa. Bwana tukuzwe. Number 1, kuna mipaka ya mioyo, ya moyo. Kuna mipaka ya moyo. Watu wengi tumewekea Mungu mipaka ya moyo, twekeire Ngai mihaka ya ngoro citu. Na usiku wa leo watu wa Mungu ni usiku wa kupanua mioyo yetu ili Mungu aweze kutoshea kwenye mioyo yetu. Ni wakati wa kupinua mioyo yetu ili tuweze kumpea Bwana na Mungu aweze kuyatumia. Bwana tukuzwe. Namba 2, kuna mipaka ya mawazo. Na kile ambacho shetani huwa anafanya ni kushika watu mawazo yao na kuonyesha kwamba wewe hauwezi, na kuwahubiria ya kwamba wewe umezaliwa na single mother, na kuwahubiria ya kwamba pasti yako ni mbaya sana. Nimekuja jioni ya leo kutangaza ya kwamba lazima mawazo ya watu wa Mong'etho yaachiliwe, wawaze kuwaza Mungu. Bwana tukuzwe. Tukiwa na uko nje tulikuwa tunawaza tu mambo ya kunywa na kulewa, lakini wakati ambapo tuliamini Yesu alitutoa kwenye zile mipaka na kutupeleka kwenye mipaka zingine. Na ndipo jioni ya siku ya leo ambia mwenzako ni wakati wa kuvuka Jordan, ni wakati wa kuvuka. Tunavuka hiyo mipaka ya wachawi, hiyo mipaka ya waganga. Tunavuka jioni ya leo katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Ninapokuhubiria hivyo, mimi kwetu sikupata choo. Hakuna mtu ashawahi jenga choo. Mimi nimelewa na single mother ambaye mamangu alikufa tukiwa watoto wadogo, akatuacha na soso. Shetani ashidwe. Mimi sijawahi ona choo. Ile choo yenye nimepata kwetu ni choo ya gunia. Ni kwa maana kwetu kulikuwa na mipaka ya kwamba mpaka tunazuiliwa kujenga choo. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila pepo huzuilia watu wako na maroho ya kwetu tunayakamata katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Na ndiposa tumekuja hapa kusema ni wakati wa kusonga. Bwana tukuzwe. Wakati wale watu wana wa Israeli waligundua ya kwamba kuna neema wanahitaji, na hiyo neema ni ya Mungu, na ndiposa walimwendea Elisha wakamwambia tupe ruhusa ili tuvuke Jordani tukatoe miti ya kujenga. Bwana tukuzwe. Nimekuja kusema kwenye maisha yako unahitaji tu presence ya Bwana. Hata kwenye ndoa yako unahitaji tu presence ya Bwana. Ukiwa na presence ya Bwana kuna mambo hayatakushinda. Bwana tukuzwe.
waligundua ya kwamba hawataenenda peke yao. Walimuhusisha Elisha, naye Elisha akamwambia endeni. Bwana tukuzwe. Ambia neighbor, ni saa ya kuenda. Tunavuka hiyo mipaka, tunavuka hiyo mipaka ya kwetu, ni kwa maana ni wakati wa kutembea. Bwana tukuzwe. Na Biblia inasema mahali pale walipo enenda mahali pale kukata miti, mũndũ ithana rwakwe rĩkĩgwa maĩ-inĩ, akaanza kulilia Elisha, akamwambia Elisha, ithano rĩrĩ riuma rĩa kũgwatio. Bwana tukuzwe. Ninaongea na watu ambao kuna kazi yao imezimia kwa mto, kuna biashara zao zimeangamia kwa mto. Tumekuja kutangaza usiku ya leo ni usiku wa kurejeshewa. Bwana tukuzwe. Ninapoendelea, mimi ndoa yangu wakati niliingilia ulevi ilisambaratika na ikaisha kabisa, na nikaruhusu hope ya kwamba hakuna wakati ndoa yangu itarudi tena. Bwana tukuzwe. Wakati niliokoka nikaamua kumtumikia Bwana, na ndiposa jioni ya siku ya leo, kila hatua yako lazima uamini na ukate kauli. Bwana tukuzwe. Na ndiposa watu wa Mong'etho tumekuja mahali hapa kumletea Yesu. Usiku wa leo ni usiku wa kukata kauli na kumfuata Yesu. Bwana tukuzwe. Bila Yesu wewe hauwezi. Bila Yesu wewe utaangamia. Bila Yesu wewe utazezeka. Bwana tukuzwe. Wengi wetu tumeishi maisha ya kutezwa, ni kwa sababu mipaka ni roho ya kuteza watu. Mipaka huwa inatuteza, mipaka huwa inatupea stress. Na ndiposa usiku ya leo tukete handũ haha nigetha tutangathe nĩ tũrarũgamia keo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hiyo mipaka ya umaskini. Bwana tukuzwe. Mimi yale mambo zile nyumba nimefugiwa Nairobi, nimefugiwa nyumba mara kama 200. Shetani ashindwe. Kila nyumba nilikuwa na hamia, lazima hiyo nyumba ningepoteza mali yangu, na hiyo nyumba ni hakikisha shetani hakikisha ya kwamba gotile kendo guma na kio leto lagile kumio. Na ndiposa jioni ya siku ya leo tumekuja kutangaza hatutazuiliwa tena katika jina la Yesu. Hautazuiliwa na roho ya madeni, hautazuiliwa na magonjwa tena katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Ni usiku wa kuvuka zile mipaka, ni usiku wa kurejeshewa. Biblia inasema wakati Elisha watu maana wana manabii walilia Elisha. Elisha kile ambacho alifanya, alichukua mti akautia kwenye maji. Bwana tukuzwe. Yale mambo ambayo hayawezi wezekana utuko wa muthenya wa mothe twakakuga maundu macio nimekotekeka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Yale mambo ambayo haiwezekani kwenu, tumekuja kusema ya kwamba usiku ya leo yatawezekana katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Ni kwa sababu alichukua kijiti akakiweka kwenye maji na shoka likaenea. Bwana tukuzwe. Na ndiposa siku ya leo tunasema yale magonjwa ambayo yameshinda watu wa kwenu, usiku ya leo umeyashinda katika jina la Yesu. Yale magonjwa ambayo yanaua watu wenu, usiku ya leo tunatangaza wewe hautauliwa na hayo magonjwa katika jina la Yesu. Ni kwa sababu kuna Yesu. Bwana tukuzwe. Walimlilia Elisha wakamwambia hili shoka nilikuwa nakupewa. Ninaomba gena watu ambao wako mahali hapa, yale mambo ambao wanapitia usiku ya leo, wengi wao ni mali ya kupewa, wengi wao ni ndoa na roho ya loan. Inua mkono wako nikuombe. Sema Bwana Yesu, kila roho ya mipaka kwa maisha yangu nimeikataa katika jina la Yesu. Sitazuilia tena katika jina la Yesu. Hakuna maroho ya kwetu itanizuilia tena. Bwana tukuzwe. Elisha alimwambia forward, ni wakati wa kuenda. Bwana tukuzwe. Na ndiposa jioni ya siku ya leo tunatangaza ni wakati wetu wa kufunguliwa. Bwana tukuzwe. Ni wakati wa kutoka kwenye hiyo minyororo, ni wakati wa kutoka kwenye kifungo cha dhambi. Bwana tukuzwe.
Wakati niliokoka nikimalizia ili tulete Siloa GP, nilikata kauli ya kwamba mimi nitamtumikia Bwana kama vile hawa wana wa manabii walikaa wakasema ya kwamba hatutateseka tena, tutaenenda ili tuweze kujenga nyumba chingine. Bwana tukuzwe. Na watu wa Mong'etho no nginya tũngiuma kanyũmba kau, yale mambo yetu yote ya zee, yale mambo yote yamezeeka. Tunataka usiku ya leo ni usiku wa kutoka kwenye uzee, ni usiku wa kuingia kwenye chumba kipya. Bwana tukuzwe. Kumbuka hauwezi bila Yesu. Walijua ya kwamba tunahitaji another room, kwa sababu ile room ambayo tunakaa ni ndogo kwetu. Bwana tukuzwe. Ndugu yangu na dada yetu, yale maisha ambayo unakaa, hayo maisha sio yako. Unahitaji rumu ya Yesu, unahitaji kumfungulia Yesu moyo, na ili Yesu atumie moyo wako. Bwana tukuzwe. Wengi wetu tumekuwa na mioyo migumu, kama vile Paul alikuwa anaambia kanisa la Korintho kwenye 2 Corinthians 6:11 ya kwamba sisi tumeleta upendo kwenu, lakini nyinyi mmekuja mioyo yenu. Bwana tukuzwe. Na ndiposa usiku ya leo ni usiku wa kufungua mioyo yetu ili Yesu aweze kuingia ndani yetu, abadilishe maisha ya kale na atupe maisha mapya. Bwana tukuzwe. Mimi wakati niliokoka nilikata kauli nikiwa kwa bao. Niliokokea pale kwa bao, na wakati huo nilikuwa nalala nje. Watu wetu wote walikuwa wameniacha. Mke wangu hayuko hapa, pia yeye akaniacha. Bwana tukuzwe. Kwa sababu ya ulevi. Na tukiwa pale kwa bao, nikaambia wale watu tulikuwa tunakunywa na hao, leo ni usiku wangu wa kuokoka. Bwana tukuzwe. Nikawa na kiu, nikawa na hamu. Mara yangu ya kwanza kuokoka, niliokoka nikaanza maisha ya kulala nje. Ni kwa maana nilikuwa nalala kilabu. Bwana tukuzwe. Crusade kaja kama hii pale kwa bao. Na nikiongea hivyo, wale watu wako pande ile wanajua historia yangu. Nikawaambia rafiki zangu, mimi ni wakati wa kubadilisha maisha yangu. Kunaye mmoja ambaye ana uwezo wa kubadilisha maisha yangu, naye ni Yesu. Bwana tukuzwe. Nikachoka na kukaa kile chumba. Bwana tukuzwe. Muturire ule wa tene ngira mwone guikara leto rya ngire kumio. Nikakata kauli, nikawa na hamu, nikawa na kiu. Hata wakati nilikuwa nalala nje, nilikuwa namwambia Mungu, hata nikiuliwa hapa nitauliwa nikiwa na wewe. Ni kwa maana mimi nimekata kauli ya kuenenda na wewe. Bwana tukuzwe. Wakati ambapo tumekata kauli ya kutumikia Yesu, kuna changamoto zingine ambazo zitakupata. Bwana ni agoswo. Maisha si nywe. Hapana, utaingia kwenye Jordan. Wengi wetu huwa tunapoteza kazi, wengi wetu tunapoteza marafiki. Halo. Bwana asifiwe. Nakumbuka nilikaa nje siku 6, na kwa maana nilikuwa na hamu ya kubadilika, nikamwambia Mungu nisaidie, na hata nikilala nje bado Mungu nitakupenda. Bwana tukuzwe. Nikaenda kwa kazini yangu. Siku moja akaja saa 6 ya usiku akanifukuza kwake. Bwana tukuzwe. Nikafukuzwa nje usiku. Nikalala nikasema, hata nikifukuzwa usiku mimi sitaacha Yesu, hata nivinyiliwe, hata shoka yangu ianguke kwenye mto, sitaacha Yesu. Bwana tukuzwe. Na ni vizuri kuwa na msimamo. Kile ambacho kinafanya watu wengi tukose kuvuka mipaka ni kutokuwa na msimamo. Bwana tukuzwe. Ambia neighbor kuwa na msimamo. Mwambie kuwa mtu na msimamo. Bwana tukuzwe. Ninapoongea kuhusu kuongezewa kwa mipaka, inaanzia na akili, inaanzia na might. Bwana tukuzwe. Lazima uandae mawazo yako ya kwamba ni wakati wa kuvuka kwenye hiyo mipaka. Wengi wetu tunaokoka, tuna backslide, ni kwa sababu hatujaandaa mawazo yetu. Bwana tukuzwe. Tukiona tu majaribu kidogo, tunatoka kwa Bwana. Ukiona tu shida kidogo, unatoka kwa Bwana. Bwana tukuzwe. Nilikata kauli, lazima uwe na hali. Namba 2 nikimalizia, lazima moyo wako
uwe moyo mkubwa. Bwana tukuzwe. Lazima uwe na moyo mkubwa. Moyo unaweza tosea Mungu. Wengi wetu kile ambacho tunafanya tushindwe na kuvuka mipaka ni kwa sababu na ukua na upungufu wa moyo. Mwathani agocwo. Ngoro gũkorwo ĩna thĩna, ngoro nini. Ukiona tu mambo kidogo unatoka kwa Bwana. Ukidanganywa na chipo unatoka kwa Bwana. Ukiitiwa lunch unawacha Mungu unaenda. Bwana tukuzwe. Halo. Wakati niliokoka ndipo nakwambia watu wanavuka Jordan. Na Jordan ni mahali pa miujiza yako. Nilifukuzwa kwetu nikifikiria ya kwamba sasa nimeokoka ili niweze kufurahisha watu wa kwetu. Familia zetu zote, wetu wote wakashikana, wakasema huku hatutaki maombi. Halo. Wakaitana meeting. Wakasema nibomolewe nyumba. Bwana tukuzwe. Nikabomolewa nyumba, nikapelekwa kwenye jela na nikawekelewa ya kwamba ni mimi nimeharibu, nimevuja nyumba ama nimebomoa nyumba ya baba yetu, ya nyanya yetu. Shetani ashindwe. Nikakaa kwenye selo ya Kadala. Nikaomba, nilikuwa namlilia Bwana, namwambia wewe ni Mungu wa haki. Hata kama nipate mambo haya, hata kama shoka langu litumbukie kwa maji, bado Mungu sitakuacha. Bwana tukuzwe. Nilikuwa naomba mpaka Yesu wa Kadala alikuwa anakuja kuniuliza, nani anaomba huku? Anatoka kwa marazi yake, anakuja kuniambia toka hapa usiombe tena. Bwana tukuzwe. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, hakuna maroho yatanisimamisha katika jina la Yesu. Navuka kwenye hiyo mipaka. Bwana tukuzwe. Nikakaa mahali pale. Nikatezeka. Kuna askari alikuwa anaitwa Mwangi. Na ndipo tunasema kuna wakati watu wa Mungu huwa tunapitia Jordan, tunaingia. Si kana kwamba umeokoka hautapata shida, utapata. Wana wa manabii walikuwa na Elisha, walikuwa na Mungu, lakini walipitia changamoto. Bwana tukuzwe. Nikamwambia Sikuli, nimekuja hapa fasting kwa sababu Biblia inasema ya kwamba watu wangu wakinilemea watakamatwa na wawekwe jela. Nikaamua fasting. Bwana tukuzwe. Nikaomba mahali pale. Bwana akatenda miujiza. Inua mikono yako, natangaza miujiza juu ya maisha yako. Wale ambao wamefika mwisho, wale ambao wamezuiliwa na mipaka, lazima tuondoke kwenye hiyo mipaka. Bwana tukuzwe. Wengi wetu tunakuwa na mioyo midogo. Mpaka askari anakuambia nyamaza. Unanyamaza, hauwezi kuomba, hata huwezi kuomba tena. Huu ufalme si ufalme wa uoga. Mwathani agocwo. Huu ni ufalme wa shujaa. Pokea roho ya shujaa kwa maisha yako katika jina la Yesu. Ni kwa maana ufalme huu ni ufalme wa shujaa. Hautanyamazishwa na mipaka ya kwenu. Bwana tukuzwe. Kwetu watu walikuwa wanakufa. Enyewe ni mimi niko na miaka mingi kwetu. Na ukiona mimi nikifanya deliverance na nikikemea mapepo, najua kile ambacho nafanya. My mom alikufa na 31 years. Shetani ashindwe. My brother akauliwa na 21 years. Akaacha mtoto wa siku 3. Yule mtu ambaye amekaa miaka mingi kwao ni mimi. Kwa sababu hata kwenye familia kuna kuaga na mipaka. Shetani ashindwe. Shetani anatupimia miaka. Anakuwekea miaka. Wewe 50, anakuwekea miaka 40. Unapata kwenye familia kuna miaka ambayo watu wanaishi wamepimiwa. Kama Hezekia, kama vile alitumiwa nabii na akaambiwa ya kwamba yeye mwenyewe, Bwana tukuzwe, aongee na nyumba yake kwa maana atakufa. Biblia inasema ya kwamba Hezekia alirudi kwa Bwana, akamwambia Bwana, nimekataa kunyang'anywa miaka, na hivyo ndio natangaza usiku ya leo, hautanyang'anywa miaka na kansa, hautanyang'anywa miaka na HIV, hautanyang'anywa miaka katika jina la Yesu. Ili niweze kuhubiri, mimi nilikuwa nimekataa sana kuhubiri. Naulize ofasia wangu, mimi nilikuwa tunataka ni support pastors, lakini sije nikahubiri.
Na siku moja nikarauka usiku, nikapata ulimi wangu umetoka nje, umefura. Nikamuita mke wangu, nikamwambia nimegojeka kansa. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Kama kuna wakati nishakuwa na uoga, kana kiko hende dana kona guoya ni muthenya ucio, shetani ashindwe. Mungu akaniambia shika ulimi wako, na nea ulimi wako, ambia ulimi wako wewe hautauliwa na kansa, wewe utahubiri Bwana. Bwana tukuzwe. Inua mikono yako, tangaza maisha yangu sitauliwa na magonjwa katika jina la Yesu. Nimekataa magonjwa ya pressure, nimekataa magonjwa ya kansa, nimekataa magonjwa ya kurithi. Shetani ashindwe, kwa sababu shetani huwa anatumia mipaka kuangusha maisha ya watu. Shetani ashindwe. Shetani huwa anatumia past zetu kuzuilia watu. My brother, my sister, usiangalie past yako. Past yako inaweza kuwa baya sana. Angalia kile ambacho Mungu anafanya kwa maisha yako. Usiangalie yale maisha ambayo umepita. Angalia kile ambacho Bwana anafanya kwa maisha yako. Hawa manabii hawakuangalia. Bwana tukuzwe. Ile nyumba walichukua hatua na kuingia kuenenda kwa nyumba ingine. Bwana tukuzwe. Na usiku ya leo watu wa Mung'etho, uko hapo na unasikia ya kwamba umetezwa na maroho, umetezwa na ulevi, umetezwa na usherati. Shetani ashindwe. Usherati huua. Nikimalizia, shetani ashindwe. Nikimalizia, angalia kama ni anasa za dunia, hakuna anasa yenye sijawahi kula mimi. Hakuna club yenye iko na tabia baya hapa town sijawahi ingia. Shetani ashindwe. Lakini siku pea hiyo mipaka ya kwetu inizuilie. Nilisema ya kwamba Yesu aliniokoa kwa past zangu. Bwana tukuzwe. Kuna wakati niliteswa sana na baka, nikahamia kwa mama mwingine. Shetani ashindwe. Nilifukuzwa usiku na vita. Halo, wale watu ambao hamna Yesu, maisha bila Yesu ni bure. Na ndiposa mwana wa manabii walimwambia Elisha, wacha tuenende pamoja na wewe. Ni kwa sababu biashara haina Yesu ni bure. Dola yenye haina Yesu ni bure. Pesa zenye hazina Yesu ni bure. Shetani ashindwe. Mimi 2000 nilikuwa na pesa mingi sana. Wakati radio ya Kiss ilikuja 1999, niliweka nalalia pesa kwa mattress. Nilikuwa nalalia pesa kwa sababu sikuwa na kitambulisho. Kwa sababu kuna mipaka nyingine huwa inakulimit. Kwa sababu mamangu alikufa bila kitambulisho. Na hata mimi wakati nilikuwa sikupata, Bwana tukuzwe, kitambulisho. Kwa hivyo niliteseka, na hata kama ningekuwa na pesa singekuwa na mahali pa kuweka. Ni kwa maana sikuwa na kitambulisho. Bwana tukuzwe. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, ni wakati wa kukua. Nimekataa kukaa kwenye level moja. Lazima ni grow katika jina la Yesu. Lazima maisha yako iendelee katika jina la Yesu. Unajua tunakaa kwenye maisha ya utumwa. Unapata kwamba wewe hausongi. Ulikuja na Nairobi miaka 30 na bado saa hii unateseka na rent. Shetani ashindwe. Umekaa na Nairobi miaka 40 na bado saa hii unateswa na giribiri. Umeteswa na roho ya madeni. Ni kwa maana kuna mipaka ili kuzuilia. Bwana tukuzwe. Sema Bwana Yesu, natoka kwenye hiyo mipaka. Sitatezwa tena katika jina la Yesu. Sitatezwa katika jina la Yesu. Hawa wana wa manabii walisema ni wakati wa kukua kiroho. Bwana tukuzwe. Kwa sababu wakati tunasema kuhusu kuongezeka, lazima kuongezeka kimwili na roho. Hawa wana wa manabii walikuwa wanamwambia Elisha, tunahitaji kuongezeka kiroho. Bwana tukuzwe. Tunahitaji kukua kiroho. Ni kwa maana hata wale ambao tumeokoka, kuna level nyingine shetani huwa anatuzuilia tusije tukakua.
Shetani ashindwe. Unapata mtu ameokoka miaka 30 na bado saa hii hawezi omba 1 hour. Ni kwa sababu kuna upungufu wa kiroho. Shetani ashindwe. Unapata ya kwamba umeokoka na bado saa hii hauna hata Bible verse hata moja. Ni kwa maana kuna mipaka ili kuzuilia, ili usije ukatumiwa na Bwana. Bwana tukuzwe. Lazima tutoke kwenye hiyo mipaka. Hiyo mipaka ambayo imefanya tuishi watumwa. Hiyo mipaka ambayo imefanya tuishi maskini. Imagine babu yangu alikuwa anafanya kazi ya kware. Na hakujenga hata choo. Hakupeleka hata mawe moja kwa nyumba yake. Mtu mwenye anafanya kazi ya kware hata mawe moja hakupeleka kwake. Ni kwa maana kuna roho ya mipaka ilikuwa inamzuilia. Bwana tukuzwe. Inua mkono wako nikuombee. Sema Bwana Yesu, nimepita hiyo mipaka ya kwetu, hiyo mipaka ya umaskini, hiyo mipaka ya ulevi, hiyo mipaka ya kwetu. Nimetoka katika jina la Yesu. Nimeingia kwa maisha mapya. Bwana tukuzwe. Nimeingia kwa upanuzi wangu. Lazima nipanuliwe. Lazima mipaka yangu ipanuke katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja anaitwa Jabezu. Biblia inasema wakati mamake alimzaa alimuita uchungu. Ni kwa maana alizaliwa na uchungu. Bwana tukuzwe. Na Jabezu akamlilia Bwana. Biblia inasema wakalingana na Bwana, wakakaunta na Mungu. Akamwambia Bwana, naomba unibariki na Bwana unipanulia mipaka yangu. Bwana tukuzwe. Na usiku wa leo ni usiku wa kutoka kwenye uchungu. Usiku wa leo ni usiku wa kutofinyiliwa tena na uchungu. Bwana tukuzwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Genesis 9 hapa moja, Mungu alimwambia, alimbariki Noa pamoja na watoto wake. Bwana tukuzwe. Na hivyo usiku ya leo tuna blessing za Bwana, tuna generational blessing ambazo Yesu alibeba kwa ajili yetu. Bwana tukuzwe. Sasa kwa nini tunateswa? Halo. Sisi ni ya fedha. Sisi ni Jape ambaye alibarikiwa na Bwana. Biblia inasema zaeni ili muweze kujaza dunia. Bwana tukuzwe. Inua mkono wako. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ni usiku wa kuzaa. Nitakuwa na matunda katika jina la Yesu. Matunda ya biashara, matunda lazima nizae katika jina la Yesu. Na tunakamata ile roho ambaye hupigana na matunda ya watu wa Bwana. Bwana tukuzwe. Uliza neighbor, wewe uko na matunda? Bwana tukuzwe. Hiyo ingine kile shetani huwa anaweka mipaka ni idea. Unapata kwamba shetani huwa anakamata mawazo. Hauna idea hata moja. Idea ni kurauka asubuhi na kwenda kwa pombe na kwenda kwa ukahaba na kwenda kwa mambo mabaya. Kwa sababu shetani huwa anaweka mipaka kwa idea zetu. Shetani ashindwe. Asubuhi unarauka na wewe si mtoto, unaenda kwa club, unatumia pesa, unaacha bibi bila pesa. Shetani ashindwe. Mimi nilikuwa naacha mke wangu nalipwa 50,000. 50,000 nikipatiwa siku kama ya leo, mke wangu ataniona kwake tena hiyo 50,000 ikiisha. Shetani ashindwe. Saa hiyo nilikuwa napata mabawa. Naenda Thika, Eldoret, nitarudi mikono mitupu. Kwa sababu shetani huwa anakamata mawazo, huwa anakamata idea. Shetani ashindwe. Mungu alimwambia Suleiman, nitakubariki na roho ya idea. Bwana tukuzwe. Na hekima. Bwana tukuzwe. Hiyo ingine ni vision. Kile ambacho shetani huwa anaweka ni vision. Unapata kwamba mtu hana maono hata kidogo. Unapata pesa, badala usaidie familia yako, badala ulipe school fees, unaenda kwa pombe, unapeleka kwa wamama wengine, kwa sababu shetani alikamata vision yako. Bwana tukuzwe. Inua mkono wako. Baba, ninaombea maono ya watu wako usiku ya leo, na nitangaza ya kwamba hakuna maono ya watu wako yatakamatwa mateka tena katika jina la Yesu. Kila roho ya kukamata maono tunayakamata kwa moto katika jina la Yesu. Yale maroho ambayo yamekamata maono ya watu wa Mogetho
tumeyakamata kwa moto katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Kupanuliwa ni kuachiliwa kutoka kwa kifungo ya utumwa. Ninaongea na watu usiku ya leo wako kwenye vifungo. Wengi wao wamefungwa na dhambi, wengi wao wamefungwa na umaskini, wengi wao wamefungwa na usherati, wengi wao wamefungwa na anasa za dunia. Na ndiposa usiku ya leo tunatangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Ni kwa sababu kupanuliwa mipaka ni kutoka kwenye vifungo. Shetani ashindwe. Kuja hapa nikuombee. Naomba tu usonge. Kuja tusongea tu nikuombee. Halo. Uko hapo? Unaona ya kwamba maisha yako yako kwenye mipaka. Unasema pastor, mimi nimefungwa. Pastor, kuna gereza ambayo niko ndani yake. Nataka tu nikuombee. Ili nikuja mahali hapa nikimalizia, Mungu aliniambia ya kwamba kuna watu wataponya HIV. Halo. Halo. Na hivyo ni ukweli. Mimi nataka tu nikuombee. Uamini Mungu. Huyo Mungu ambaye alinirejeshea masikio ana uwezo wa kuponya hayo magonjwa. Shetani ashindwe. Mimi hata usiinue mkono, mimi nataka tu nikuombee. Hiyo HIV ikauke katika jina la Yesu. Uko hapo na unang'ang'ana kupata mtoto, nitakuombea na Mungu atakupea mtoto katika jina la Yesu. Ni kwa maana lazima tutoke kwenye hiyo mipaka, lazima tuwe na matunda, lazima tuzae katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Na ndiposa jioni ya leo Mungu ametutuma mahali hapa kwa ajili yako. Uko hapo haujapeana maisha yako na Mungu, haujapea Mungu maisha yako. Unasema pastor, kwa sababu hauwezi panuka bila Mungu. Maisha bila Yesu ni bure. Hauwezi toka kwa mipaka bila Yesu. Unasema pastor, nimeteseka sana, nimeteseka na pombe. Yule Mungu ambaye alinitoa kwa ulevi, huyo Mungu ako hapa. Huyo Mungu mwenye alinitoa kwa baa, huyo Mungu ako hapa. Lazima hiyo mipaka ya ulevi iondoke katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Uko hapa unataka Yesu. Kama unataka Yesu kuokoka, inua mkono wako mahali ulipo. Kama unataka kupeana maisha yako kwa Yesu, inua mkono yako. Tupigie Yesu makofi mazuri. Pastor John, tuombee hawa watu. Inua tu mkono wako, inua mkono wako. Inua mkono wako vizuri. Kama unataka kupeana tu maisha. Maisha bila Yesu ni stress. Maisha bila Yesu ni stress. Pastor Manase, nataka tuombee hawa watu. Hawa wenye wanataka Yesu. Kujeni hapa. Kuja hapa tumuombee, tuombee. Tusaidiane hapa, tuombee. Hao ambao wanakubali Yesu. Wale ambao tuko hapa yani Deacon, tukikuwa hapa tuwekea watu mikono. Inua mkono wako, umuombee kuokoka, alafu ni kuombee deliverance katika jina la Yesu. Ni kuombee utoke kwenye hayo. Uko hapa mwingine, inua mkono wako tunionyeshe kwa ishara ya mkono. Kama unataka kumpokea Yesu, kuja hapa tu, usiogope. Kuja hapa usiogope dada, usiogope ndugu, kuja hapa. Kama uko hapo tu hauna mtoto na unahitaji mtoto, kuja hapa tu nikuwekee mkono. Bwana tukuzwe. Ili ngoja nikupe testimony. Ombea huyu. Hakuna mtu anaombea huyu kuokoka. Ombea huyu. Uko hapo unataka kumpokea Yesu, kuja hapa, utoke kwenye hiyo chumba, uingie kwenye chumba kingine katika jina la Yesu. Inua mkono niwabariki. Kama uko hapa wewe ni mgonjwa sahihi, inua mkono wako. Kama uko wewe ni mgonjwa sahihi, inua mkono wako.
nipatiwe mafuta yangu kwa haraka. Biblia inasema nani wenu mgonjwa aitwe wazee wa kanisa wamwombee na wampake mafuta. Baba, nawachilia nguvu zako na uponyaji wako katika jina la Yesu. Na kamata kila mapepo ya magonjwa yanamtesa mwanadamu, na kuanzia saa hii nawachilia nguvu zako katika jina la Yesu. Achilia mwili wake, achilia dada yetu, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto. Roho ya magonjwa, die by fire, die by fire, die by fire. Kuamini Mungu, kuja hapa usiaibike, ili Mungu anitume na ukuje kanisani kwetu. Kuna mama aliteseka, alikosa mtoto miaka minane, na ili nikuje mji huu niambia kwamba kuna mama nitampea mtoto. Saa hii wale ambao watu ni wa kanisa yetu wanajua ya kwamba ako na watoto wawili. Bwana tukuzwe. Na alikuwa amekosa mtoto miaka 8. Mungu amekuamini. Nimetumia yale mamlaka na mafuta yale ambao Mungu amenipea. Na kamata kila mipaka, kila maroho ambayo yanamzuilia kuwa na matunda, maroho ya utaza, by fire, achilia dada yetu, achilia tumbo lake, achilia watoto, achilia kwa moto. Huyu dada ajifungue mtoto katika uponyaji wako katika jina la Yesu. Kila maroho ambayo yanakamata mguu wa dada yetu, maroho ya magonjwa, achilia mguu, achilia kwa moto katika jina la Yesu. Na kuamurisha kwa jina la Yesu, achilia mguu wake, achilia mguu wake, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto. Roho ya mipaka, die by fire, name of Jesus. Achilia mwanadamu.
Bwana tukuzwe. Kuja hapa tu nikubariki. Kuja hapa nikuombea ombi la baraka tu. Nikuteganisha na hiyo roho ya mipaka. Kama kuna kitu shetani huwa anafanya, huwa anakamata mikono ya watu. Unapata unafanya kazi lakini hizo pesa hazikusaidii. Bwana tukuzwe. Ukipata pesa kuna mipaka inakuzuilia. Ukipata pesa ni madawa. Ukipata pesa ni kwa hospitali. Kuja nikuteganisha na hiyo roho katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu akasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Kile ambacho kimefanya Mungu atulete hapa ni kubariki na nibariki mikono yako. Mimi nilikuwa nafuatwa na roho ya madeni, roho ya aibu. Kila nyumba nilikuwa na rent lazima ingefungwa. Na kuna watu wanateswa kama hao na kuna watu wanateseka hivyo. Unapata kila nyumba unaingia unafungiwa. Hata kuna wakati nguo za mtoto wetu zilichukuliwa akiwa wa miezi 3 zote zikaenda na landlady. Niliishi maisha kama hayo ya kulala nje. Kuja tu nikupe hiyo neema. Hautateswa tena katika jina la Yesu. Wale ambao tunakaa hayo maisha si yako katika jina la Yesu. Tunahama kwenye hiyo katika jina la Yesu. Yes, 1 2. Wale ambao wanaamini Mungu, hii kanisa lilianzia na 500. Na 500 sikuwa na kitu. Na ndiposa nimeleta hii injili hapa. Ni kwa sababu Mungu alininenea hapa kwa haka kamto. Nilikuwa naenda maombi pale kwa Reverend Kenyatta. Maombi ya mandi. Na nikiwa hapa Mungu akaniambia nitafutie mahali baraka unijengee madhabahu. Bwana tukuzwe. Nikiwa hapa na ndiposa nimeleta hii injili mahali hapa. Na hapa ndipo Mungu alinenea mahali pale. Ndiposa nimerudi hapa nishukuru Bwana kwa sababu Mungu ametembea pamoja nami hiyo miaka 5. Bwana tukuzwe. Na wakati Mungu alinenea, kuna mama alitumiwa na Mungu. Sasa hiyo wakati Mungu aliniambia nataka uende Baraka unitafutie plot. Nikaenda hapa kwa imani. Nikatafuta nyumba. Wakati nilipata, nikamwambia Mungu nimepata hiyo nyumba. Nipe pesa za kulipa. Nikiwa hapa mama mmoja ambaye mimi simjui, lakini namjua alikuwa anaitwa Nancy. Akanitumia, nilikuwa hapa, nilisimama hapa kwa barabara hapa. Akanipigia simu na ni mtu sijui. Akaniambia pastor, gari langu nimepata accident, imeisha kabisa, lakini mimi nimebaki na sija kuuzwa. Akaniambia pastor, tamka neno kwa maisha yangu. Akaniambia nataka kukubariki. Akaniwekea 63,000. Na hizo 63,000 ndizo nilienda kurent pale kanisa. Bwana tukuzwe. Leo hii nimejengea Mungu madhabahu ya 6 million. Kutoka wakati wa COVID nimenunua plot ya 3 million na nimejenga kanisa ya more than 6 million hapa. Na ndiposa mimi nataka tu nikubariki. Nataka tu nibariki mikono yako. Huyo Mungu mwenye alinibariki na 500, nitangaze baraka kwako. Wewe shida yako si pesa. Shida yako ni kutokuwa na neema ya Bwana. Leta mikono yako. Baba, hiyo neema ambayo uliweka kwangu ya 500
Hiyo neema Bwana naigawia watu hawa katika jina la Yesu, na watenganisha na maroho ya kuwatesa katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia siku ya leo, hawa watu mikono yao Bwana ikabarikiwe katika jina la Yesu, na waachilia baraka juu ya mikono yao, wakavuka hiyo mipaka katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Huyu dada huyu aliye hapa, kuja dada yetu, umenisaidia hapa, kuja hapa dada, hautasumbuliwa tena mwili. Mimi sijui, lakini ni kweli umekuwa ukipata pesa zako zote zinaishia kwa magonjwa. Wakati nilikuja hapa ulinipea hadi yako niwe nichukue vitu za kujengea Mungu wangu madhabahu. Ulikuwa unanikopesa hata kazi na pesa nijenge madhabahu ya Mungu. Mimi nawachilia neema ya Mungu juu ya maisha yako. Yule Mungu ambaye alinirejeshea masikio, sika hapa, nawachilia hiyo neema katika jina la Yesu. Na kuanzia siku ya leo roho ya magonjwa Mungu, hiyo neema natangaza kafa juu yake. Kile ambacho kinapigana na yeye kipigana na mimi. Nimetangaza kafa kuanzia siku ya leo. Dada yetu hatawekewa mipaka ya pesa tena, na kuanzia saa hii nimemuondoa kwenye hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Mwanadamu amekombolewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mwingine anahitaji Yesu, kuja hapa. Sisi ni sisi ya umoja vile tuko pale kwa SK, utaona picha yangu kubwa hapo. Siku ya Thursday tunakuaga na maombi ya deliverance, kwa sababu naamini deliverance. Nimesema ya kwamba mimi ndiye yule mtu mzee kwao. Adwasi ogeo mbaito makwete, mami witu agekua, brother yako agekua, mwana wako agekua, mathiko magioka ndwana ni tondu wa kunyararwo. Shetani ashindwe. Na ndipo lazima nihubiri Mungu. Kama kwani kuna roho ya kifo, ino mkono ni kutenganisha na roho ya kifo. Ino oya guoko gotigithania na roho ya gikuo. Baba, natenganisha watu hawa wanaoamini. Hakuna roho ya kifo kwao tena katika jina la Yesu. Nimefuja all demonic pattern. Maroho ya kujirudia kwao nimeyakataa katika jina la Yesu. Nimetangaza ya kwamba wataishi mpaka wafurahia maisha yao katika jina la Yesu. Nimetangaza uhai kwao katika jina la Yesu. Nimewachilia uhai juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Uko hapo na huna kazi, ino mkono wako. Kama huna kazi, sio mimi napeana kazi, lakini Mungu anapeana kazi. Nataka uamini Mungu wako. Kuna wakati nilianzia biashara, watu walikopa wananijua na 200, na sasa hiyo nilikuwa nimepewa 200 nirudi Gichangi na brother yangu. Mungu akaongezea hiyo 200, na hiyo 200 ndio hata saa hii nakula, kwa sababu maisha bila Yesu ni bure. Ino mkono wako. Baba, ninaombea watu hawa hawana kazi, nafungua milango ya kazi kwao katika jina la Yesu. Nakamata kila roho ya kuzuilia milango yao katika jina la Yesu. Nafungua hiyo milango ya kazi, nafungua hiyo milango, natumia authority yenye Mungu umenipea. Natangaza kuanzia siku ya leo hakuna mipaka ya aibu tena. Kila mipaka Bwana ya kuzuilia kazi zao
nimeyakamata katika jina la Yesu. Na nimetangaza kuanzia siku ya Bwana, hawa watu wako kazi katika jina la Yesu. Nimewaachilia miujiza kwao kwa jina la Yesu. Sisi sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Tukimalizia, sisi ni CCI Christian Church International. Tuko hapa siku ya Monday, tunakuaga kanisani kila asubuhi kwa sababu tunaamini maombi. Tuesday kuanzia saa 4 mpaka asubuhi tunakuaga na prayer warrior. Hakuna kitu tunatamani kama maombi. Kama uko hapo na wewe si hata wa kanisa yetu, si mambo na kanisa, kuja pale. Huwa tunalala pale usiku mzima tukiomba. Siku ya Wednesday tunakuaga na fellowship. Siku ya Thursday sisi hatukuagi na huduma, tunakuaga na maombi na deliverance. Unanielewa? Sisi hatunanga huduma, ni maombi na deliverance. Siku ya Friday tunakuanga na warfare prayer. Bwana tukuzwe. Na kama hauna kanisa, siku ya kesho njoo pale kwetu na ukuje tushiriki pamoja na wewe. Na kesho tutakuwa na Holy Communion. Bwana tukuzwe. Tutakuwa na meza ya Bwana. Na kwa sababu meza ya Bwana huwa inafuja nira, huwa inaondoa laana. Karibu pale na utabarikiwa katika jina la Yesu. Nataka kumleta masaa ya morning devotion ni kuanzia 6 mpaka saa 2 ya asubuhi. Tuko pale karibu na ile shule inaitwa Furaha. Kale ka shule kana kuwa na watoto wengi kama Jaruo. Tuko hapa. Utaona bao yetu hapa, bana yetu iko na picha yangu pale kwa barabara. Ukipita pale kwa SK. Kila asubuhi morning devotion saa 1 6 mpaka saa 2. Kuja pale na hautaulizwa, kuja uombe. Na nikimalizia, sisi hatufugagi kanisa. Utapata pale, utapata soja. Hata ukitaka kuja Monday, kila wakati utapata soja pale kwa kanisa na utaruhusiwa kuingia pale na kuomba. Biblia inasema nayo nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Kwa hivyo unaweza kuja pale, wale watu ambao wanapenda maombi, na utakombolewa katika jina la Yesu. Inua mikono niwabariki tukifunga. Baba, nimebariki watu wako wamekuja kwa ibada ya siku ya leo. Wengi wao Bwana wamekuja na mizigo mizito. Wengi wao Bwana wanang'ang'ana. Wengi wao Bwana wanang'ang'ana kwa ulevi. Wengi wao Bwana kuna maroho ambao inawazuilia. Nimetangaza kama nabii wako, nimetumia mafuta ya unabii. Nimetangaza kuanzia siku ya leo, watu wako hawatatezeka tena katika jina la Yesu. Nimekamata hiyo mipaka. Nimekamata hayo maroho. Nimekamata kuanzia siku ya leo. Natangaza watu wako hawatazuiliwa tena katika jina la Yesu. Wale ambao wanaota ndoto mbaya, nimetangaza kuanzia siku ya leo hawataota na watu waliokufa, hawatapewa chakula kwa ndoto katika jina la Yesu. Na watenganisha na ndoto mbaya wale ambao Bwana wananyongwa usiku. Nimetangaza ya kwamba usiku ya leo Bwana hawatanyongwa, kwa sababu nimetangaza kafa juu yao katika jina la Yesu. Na kuanzia saa hii Bwana, nimewachilia baraka kwa watu wako. Mungu amekaa mahali hapa, wamesikiza neno lako, na waachilie neema na baraka juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Sisi sote tuseme amen. Sisi sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi. Kesho tuko hapa na tutakuja mchana. Bado tuko na Siro wa GP. Tumpigie makofi. Kesho ako pamoja nasi. Tutaanzia mchana, tuko na Odhiambo. Ako wapi Odhiambo? Tumpigie makofi Odhiambo. Tumpigie makofi. Bwana tukuzwe. Ako wapi Siro? Siro. Tumpigie Siro wa GP makofi. Pili tu. Ama tano. Gai mutarano gai. Mutiko inoka. Amtaki kwenda home. Mmebarikiwa. Tuimbe mbili hivi tumalize. Ate 5. Kaimara turare kesha. Ni kesha. Tupigie Yesu makofi, ameokoa. Yesu akiwa ameokoa tunaweza imba mpaka asubuhi, maana amefanya nini? Ametenda. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Mnatuchezea gani? Agiginyani. Sasa ucheze hiyo. Hallelujah. Wachani tumsifu Bwana. Ate motika ume mutainete thimo. Ate na motika ume mutainete
Tuite mihaka. Na gana tuinie kifungo kimwe basi. Haya. Wacha tuimbe ya Giginyani, alafu na Muoroto, alafu na Thimo. Alafu na mihaka na Thimo. Icio ingitoka ina rucio. Muthe turaina ta inyoguo, si ndio? Haya. Kuna vile unafanywa hivi mtu wa sound. Concentrate hapa mtu wetu wa sound. Kuna vile hao wanakufanya hivi. Waweke keyboard. Ambia mwenzako kesho mapema tupatane kanisani. Kanisa yetu inaitwa Christian Church International. Iko wapi? Tupatane hapo kesho kwa service. Alafu sasa kutoka hapo crusade hapa saa 8. Si ndio? Hallelujah. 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 Moti hore idwa ndo agai. Haya, toke. Kale kimweka. Haya, kitha kia kaitwambie. Maundu ni maige makoraga ndoangai. Na muturire uyu ni uri miambatanga mikoroko. Ni kurinde mundu guaga kinyete mwisho. Agakua ngoro akaigua tatete kiregerero. Ni kunyarireka ona guthenika. Ndogukena ni uri ogiginyanaga. Eyo mereirie na ndakua ngoro. Kana tigitheria ucio ni wa mugiginyani. Na giginyani ni megutagira kĩo. Kayũrũgĩrĩte maigana karemo kĩrogeni. Mũhete kwa indo na ndonete macokio. Ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya. Ũrotete iroto cigana. Ndũgaikare hau. Atĩ ndũgatigithĩrie. Ĩka guoko guo. Ũguo tu. Giginyani nĩ megutagira kĩo. Motu aneni shira kinyando kiuga ona harito ikai atinda mutumia yo nekomore negatatigaga kodaka elio shoke kayo garate maiga tokaremo ate oete kwaida orote teiro toshigana doga ikare hau ate doga tigideria
Hey!
Hallelujah. Amen. Tupatane siku ya kesho mapema kanisani. Barua yetu imefika hapo. Inua mikono tuombe, inua mikono tuombe. Neoguo. Inywe maneke gai. Kesho.
ako leo. Mwambie akuje kesho, mwambie kuja kesho. Msalimie. Mwambie kesho saa 8. Na asubuhi tupatane kanisani. Haya, inua mikono tuombe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagucokeria ngatho na twatia rĩĩtwa rĩaku. Thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Thengio Ngai nĩ gũtũiguĩra tha. Thengio nĩ kũgiria tũkome thibitarĩ. Tũgakũgoca kĩharo-inĩ gĩkĩ Mwathani. Tũgĩkwĩraga nĩ wega. Twagucokeria ngatho. Twatia rĩĩtwa rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngatho citũ. Kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Tuoete moko Mwathani. Athuri aya makuoeire moko. Atumia aya makuoeire moko na igũrũ. Anake na airĩtu moete moko na igũrũ. Tũgĩkwĩra nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa. Tũteithie Mwathani. Tũteithie gũgũtungatĩra. Tũteithie mũthamaki mwega. Tuohore mĩnyororo. Tuohore mĩnyororo. Kũrĩa guothe tũgĩkorwo tuohetwo. Tuanga mĩnyororo ĩyo Ngai. Tuanga mĩnyororo ya thĩna. Tuanga mĩnyororo ya njohi. Tuanga mĩnyororo ya mehia Mwathani. Twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Gũthambio na thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu ĩtwarĩrĩrie. Thakame ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya mbũri. Nĩyo twatangatha igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Tũkĩonana rũciũ Mwathani. Twĩ muoyo na twĩ na ũgima wa mwĩrĩ. No tũgakwĩra nĩ wega. Nĩ twagũtĩĩa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Andũ arĩa athingu na oreri. Twĩrane bye. Mengoro njega cihũire tha. Nĩme ciao itarĩ njambanio. Ngai take maigwei. Ũrĩa marathimĩtwo. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bye.